wanaingizwa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Ndio mimi ninasema hivi, nataka munisikize vizuri. Hakuna makosa sisi kuweka pesa ya serikali kwa sako ya mama mboga. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sako ya boda boda. There is no crime, and we should grow those enterprises. As we grow jobs for opportunities for work for these young people, we must support the local enterprises and make sure they have money to grow their enterprises. Are we together? Nyinyi mnanielewa? Nimesema hivi. Hawa wananchi wengi wakitaka kukopa pesa hawana security. Hawana title deed. Wakikopa wanakopa kwa Shylock. Shylock analipisha 10% per day. Wakikopa wanakopa kwa Fuliza. Fuliza wanalipiza 6% per day. Hakuna biashara utafanya na interest ya 6% per day, my friend. That is why our biashara wote, they end up in CRB. And that is why today in Kenya, we have 14 million Kenyans in CRB. Tunaelewana? Wanasemekana ati hawawezi kukopa ama kufanya biashara yoyote kwa sababu of predatory lenders. Ndio tunasema hizi hawa mashailok na hawa watu ambao wanakopesha pesa as predatory lenders, we must get rid of them and provide public resources to make sure that we grow local enterprises. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Jambo la tatu, mimi ninasema hawa wakulima hawa, and I have been minister for agriculture, I know what I am saying. Hawa wakulima hawa lazima tuwasaidie. Tuweke pesa ya serikali kwa kilimo. Tuinue biashara. Tuinue kilimo. Tuhakikishe ya kwamba we improve the productivity of our farmers so that we can grow more food. Kila mkulima aweze kuzalisha chakula kingi. Ndio tuweze kusupply chakula ya kutosha. Kila mtu aweze kujimudu, kujisimamia na kupata chakula kwa bei nafuu. As we grow our farmers, we will put money in their pockets. Tufukuze mabroka, tuondoe makatel, ili wakulima wapate haki yao kwa kilimo. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja watu wa Homa Bay? Sasa mimi niko na swali kwenu. Nyinyi watu wa Homa Bay, munasema, munakubaliana na wale wanasema wanataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, ama munakubali kwanza tubadilishe uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi ni uchumi tubadilishe kwanza, nione kwa mkono. Sindio? Kwa sababu tukibadilisha uchumi, ndio tutakuwa na opportunity ya kutengeneza nafasi ya ajira ya hawa vijana wetu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tuanzie juu ama tuanzie hapa chini? Tuanzie hapa chini. Tuanze na hawa jobless young people. Tuwatafutie ajira kwanza. Alafu tuende kwa hawa wafanyabiashara wadogo, tuwapatie pesa ya kuinua biashara yao. Na tushughulikie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha. Mnasema tuanze hapa chini? Hapa kwa bottom hapa. Hapa bottom. Alafu tuende up. Yaani bottom up. Mnasema bottom up? Hebu nione wala wanasema ni bottom. Ama mnasemaje? Tumekubaliana? So mimi nataka niwaulize, jameni watu wa Homa Bay, sawa sawa? Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mimi nawauliza,
Kwa sababu wale ninashindana na wao, kila mtu anatembea na chama ya kona yake. Mimi nawaambia jameni, good people of Homa Bay, our success is dependent on our unity. Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kabila, rangi, dini ama zingine. Lazima tuungane ili tuweze kukabiliana na changamoto zinazotukumba kama taifa. We must stand united. Tunaelewana? Ndio mimi nawauliza, tunataka tuungane sisi wote mahali ambapo tunaungana kwa minajili ya kushughulikia yale changamoto yanatukumba kama Kenya. Ndio mimi nauliza hapa, nimekuja hapa Homa Bay. Mnakubali tuungane? Mnakubali umoja ni nguvu? Tunakubaliana? Tuungane. Hapo kwa UDA. Kwa chama ya kazi ni kazi. Chama ambayo itashughulikia hawa vijana kwanza. Chama ambayo itajali biashara ya kila mtu, itakayotuletea heshima kwa chama ya kila mtu, kwa biashara ya kila mtu. Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! Arambe! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Hey, mi naona mko chonjo sana. So, mimi nimekuja hapa mbali na ile kazi, tumekuja hapa ya kusikiza watu wa Homa Bay ili tukubaliane agenda ya mwaka ujao. Na nimesema niko tayari to sign a charter with the people of Homa Bay on their priorities, so that next year we are not running government on the basis of guesswork. We are running government on the basis of ideas that have been channeled from the grassroots. Yale mambo wananchi wenyewe wamesema wanataka yashughulikiwe. Tumekubaliana watu wa Homa Bay? Sasa mimi nimekuja Homa Bay leo na nimekuja na blanketi ya kulala hapa. Eh. Hey, nakuja na blanketi. Mimi nakuja kulala hapa. Na nimeambiwa ya kwamba tuko na mahasla hapa. Si namna hiyo? Watu ya boda boda wako, mama mboga wako, na wengine wako, na mimi kesho, mimi niko na nyinyi bampa kwa bampa. Tuko pamoja? Mimi niko na nyinyi kesho. Nimebeba wheelbarrow na nimebeba mali yenu, tuweze kushughulikiana pamoja. So, mnajua mimi ni mtu nimejipanga? Mimi si mtu hivi hivi. Nimejipanga kweli kweli. Ama ni aje? Tuko pamoja? So, mnaona vile wanaume pia wanajaribu kunipangia? Lakini mimi nimewapanga mbaya sana. Hawaniwezi. Sijui kama tunaelewana tu Homa Bay. Sawa sawa. So mimi ni mgeni wenu leo. Mimi ni mtu wa kulala na huku. Sawa sawa. Simutanipanga mahali ya kulala? Ama niaje? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka nishukuru sana. Aya. Wewe bwana chairman ya hawa boda boda. Si wewe ndio utapanga hawa watu ya boda boda? Saa hii tukienda. Lakini hiyo ingine tutapangana kesho. Lakini saa hii nakupanga mambo ya kuweka fuel ya hii watu ya boda boda tukienda. Aya. Sawa sawa. Asanteni sana. Mimi nawapenda. Nyasaye kwedu. Kendo uritu. Maber. Asante sana. God bless you. Thank you very much.